Nimeona watu wa Azimio wakifurahia. Wanafurahia ati business, ati watu wanaandamana sasa. Wajaruo ndio hao. Funga biashara. Waje niweke record straight. Watu wa Azimio, watu wa Raila. Kama paka saa hiyo naamini Raila Odinga, wewe ni mtu bure kabisa. Waje niseme hivi. Huyu Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila Odinga na Kevicho na Matiang'i. Hao watu ndio walifungua hii company. Hii company ya China Square. Wamefungua ndio wauwe biashara. Walifungua before Ruto wakuwe president. Hii company ilifunguliwa before Ruto. So msiseme ati ni Ruto nini, hapana. Tunachua yote. Ni Uhuru Kenyatta ameua biashara ya Kirinyaga Road. Ameua biashara ya Grogon. Ameua ya Kamukunji. Ameua biashara ya Wakikuyu kabisa. Ya spare parts. Metals, scrap metals, kila kitu. Ni huyu Jameson Wanjoi kinywa kama shati. Ndio Uhuru Kenyatta. Hao ndio watu wametuibia left and right, wameficha, wamepora pesa nje. Hao ndio waisi. Simbiri Nyamoi bi Onkembo Nyangoli. Ndio hao. So msilaumu rais. Rais ameingia. Amekuta watu wamefungua, walifungua company. Tukienda uchaguzi, wakatania Raila atakuwa president. Wakatumia China ya Chinese. Na liali ni hao watu. Mshindo kabisa. Ruto ako clean. Clean. Clean president. Mtu wako na akili. Anaangalia. Saa hii Ruto anadiri na Western people. Britain anadiri na America. Adiri na wa Chinese. Uhuru alienda huko akakopa madeni na inaingia kwa mifuko yao. Ndio maana uchumi iko mbaya. Tukienda uchaguzi unge ilikuwa 230 Kenya shillings. Saa hii ndiye narudi chini. Mnasema rudisha pay. Taxes lazima kila mtu alipe tax. Na hiyo tax hata ni kidogo. Hata kila mtu, hata ile shamba ya ushago, kila mtu alipie taxes. Ndio pesa serikali ipate pesa. That's the only way serikali inapata pesa nzeti ya kukopa. It's a common sense thing ya kutumia. Mtu mjinga ndiye mkumbavu anasema ati ni sakaya anapandisha sakaya na itisa tax. Hapana. Kodi lazima kila mtu alipe. Mjinga ndiye alipi kodi. Ala. Aya Cosmo kipchumba Choy. Aya approve this message 100%. Ndani mpaka ime.